Baadhi ya wanafunzi waliokuwa kisoma diploma maalum ya sayansi katika chuo kikuu cha Dodoma, ambao kwa sasa wako wanarandalanda katika baadhi ya maeneo ya Dodoma. Labda isubirie kama mwezi wa saba hiyo, yaangalie yani utaratibu wa kutufanyia ili tuweze kutusaidia. Make wakisema kwamba kwa mfano wameshatupotezea muda, hatuwezi yani wengine wanakaribia kumaliza form 6. Si ndo wanasema labda tuende tukarudie chuo kingine. Ni kitu ambacho nataka kuielezea serikali kwa muda huu. Serikali tunaomba watufikirie na sisi, watambue kwamba na sisi tuna haki zinazotulinda kama wanafunzi. Wajue kwamba wanapoamua kufanya maamuzi, wao wanatambua kwamba maamuzi wanayoamua yanakuwa na negative na positive. Nimeathirika sana kwa sababu vision zangu zote zimesha delete tangu tukia form 4. Kama mimi nitarajia kwenda form 5. Wakaniambia kwamba wanaleta huko Dodoma, nikakubaliana hivyo. Sasa baada ya kuja huku mimi nimeanza kujiandaa kwa ajili ku create na vision zingine, wakadelete jana juzi hapa. Kitu ambacho mimi nimeathirika kwa maana kwamba sijui kitu kingine kitakufanya kama si uhalifu mtaani. Majira asubuhi ndani ya bunge, waziri wa elimu Profesa Joyce Ndalichako akaliambia bunge kuwa tatizo si wanafunzi bali ni madai ya walimu ambayo hayaakisi uhalisia. Serikali imekuwa ikijitahidi kupatia ufumbuzi wa mgomo huo bila mafanikio. Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo kubwa la lililotokea ni kwamba walimu ndio waliokuwa wamegoma kuwafundisha wanafunzi. Walimu walikuwa wamegoma, na Mheshimiwa Naibu Spika, jitihada za serikali kutatua mgomo huo zimefanyika bila mafanikio kutokana na kwamba walimu wanachogomea ni madai ambayo kwa mujibu wa mkaguzi wa hesabu pale wa ndani, madai hayo yanaonekana hayako sahihi. Baada ya taarifa hiyo ya serikali, miongozo kadhaa iliombwa na wabunge na kuzoa vurugu, ambapo wabunge wote waliungana na naibu spika kuamua kusitisha shughuli za bunge, ambapo nje hali ilikuwa hivi. Madani ya walimu wanaoja na asili watoto. Jana nimesoma watoto wa kike mpaka saa 5 usiku. Lakini je, wabunge nini wanasema? Na programu hii ilifanywa wakati wa kipindi cha serikali ya awamu ya 4 wakati wa Kikwete. Sasa badala yake wakiwa vioni, kumetokea kutokuelewana kati ya serikali kwa maana ya wizara na walimu. Kwa hiyo mimi kama mbunge wa CCM ninachohitaji, lazima shughuli zingine zisimame ili tujadili swala hili. Tuone namna bora. Tuishauri serikali. Nia yetu ni njema. Majira ya jioni, mara baada ya bunge kurejea, naibu huyo spika aliliambia bunge kuwa kamati ya uongozi liketi na waziri wa nyumba, ardhi na maendeleo ya makazi, Mheshimiwa William Lukuvi, ndiye aliyepaswa kutoa taarifa hiyo, ambaye pia hakuwepo ndani ya bunge na kuamua kuruhusu mjadala wa bajeti ya maji kuendelea, jambo ambalo lilivuta msuguano kati yake na wabunge wa upinzani, na hatimaye kuamua kuondoka ndani ya bunge. Lakini nini msimamo wao? Mheshimiwa Freeman Mbowe anazungumza. Kilichokuwa kinapiganiwa na kambi rasmi ya upinzani bungeni kilikuwa ni spika aache kujadili hoja iliyoahirisha bunge asubuhi, ambayo ni hoja iliyohusu sakata la UDOM. Kwa taarifa yenu tu, ni kwamba kamati ya uongozi ilikaa, na baada ya kamati ya uongozi kukaa, iliona kabisa kwamba wanafunzi wa UDOM hawakuwa na makosa. Hivyo ndivyo shughuli za bunge zilivyoendeshwa hii leo, ambapo hata hivyo tayari bajeti ya wizara ya maji na umwagiliaji imepitishwa. Kutoka bungeni Dodoma, Spencer Lamek, ITV.